Ya sasa hapa. Na ndio nilikuwa nakwambia. Ndio mansion yangu. Na hiyo gorofa hiyo iko hapa ni yetu hiyo. Sana hapa ni wapi? Hapa yani hii. Hii ni napumzika tu. Ninapumzikia. Karibu karibu. Ukiogope. Una kuogopa. Tuingie kwa nyumba. Wapi? Ingia hapa kwa nyumba. So like uliniambia nikutumie pesa ya nywele. Nilisahau. Ungeniambia niambie manager wangu. Najua sitembeangi na pesa. Like acha tusi ndaambia manager wangu itakutumia. You are dealing with managers. Okay. So hapa ndo kwa nikwambia ni pesa ya kupumzika. Vijari. Unaona iko poa tu. Pesa. Karibu nyumba. Karibu nyumba. Yoga pe. Hii ni yangu. Unajua babako aliniachia hii. Nikwambia ni ya kupumzika. Karibu. Kaa hapo tu. Tuko na yoga hata hapo. Sasa hapo. Si utakunywa yoga? Chukua yoga. Hapo. Naweza kaa hapo. So hiyo pesa ya nywele nikutumia na kwa manager utakubali hapo ama unataka nikupe cash? Utanipa cash. Cash? Ah, haina shida. Lakini cash. Ni nani kwa? Ni ngoja nione. Sasa nikwambia hapa ni kwetu, sio kwa? Sio kwa. Niaje? Sasa tunaenda wapi? Si tunaongelea kwa nyumba ya biashara. Kwa ngoja. Ngoja. Sio hiyo mbaya. Ah, hii iko wapi hivi? Wewe ni jamaa ya leo. Kuna mama hapo si yule. Shika hivi. Wewe. Acha kukaa hivyo bana. Ah, tumetoka. Fanya aje. Hii mwezi wa ngapi? Tano. Haya, hiyo last month ulikuwa umelipa. Nilikwambia tu bana. Kazi tu ni kwa Nairobi na leta hapa. Unaongea kitu gani? Hii nyumba. Unaongea kitu gani? Fanya aje. Nilikutumia 50 pesa. Niko na kuku. Usikaa hivyo mtu. Unajua hii kitu ni ya kuelewa na si ndio? Hii nyumba zimekaa kwa miaka kama ngapi? Bili, na shughulika nazo lakini naelewa kama maisha ya tao limekushinda sifanye hivi unanishika ushika bana ndio ni mzimba ngoja mama yako hapo hebu mwambie kuja ndio nakuja na kuja naishi ufrani hapo hebu mwambie kuja madam kuja haya acha hivyo kuja tuongee kuja Habari. Kuna tuliona wapi na wewe? Huyu anaenda na kwanga kiateka wetu. Si umeniamini nyumbani yako ya kupumzika. Ah, sinasikia. Kudanganya tu na dawa na hivyo. Kudanganya. Akuni. Kwa nini nyumba zikwa zetu? Madam unatoka. Najua. So, hii kijana, nimejaribu kumwambia kama maisha yao yamekushinda. Ada nyumba? Ada nyumba. Alice, una tutaongea. Alice. Unaitwa nani? Mimi ni Kofi. Naitwa Kofi. Sasa wewe, atrisi nipatie namba yako. Roba na ikwangi hivyo, aijui hivyo. Kama ana na wasambia sikio. Sikio ina hapa hivyo. Na ikwangi hivyo. Ana si tunaongea tumalize unajua ni ya leo leo haya stay with me. Sasa ndio kwa sema. Nifanye hivi. Si tuende hivi unajua nikaa leo ameleo. Tuende hivi. Eti nani? Eti nani umefanya nini? Ndio tuende hivi. Ngoja. Umeniambia hapa ni kweli. Acha. Ngoja. Ela? Eh. Na unaenda wapi? Narudi. Hey, K!